Sanchez acogido Christian Kuregera Andrew Nikuregera on Nikuregera Nikuregera then Nikuregera Nikuregera on Nikuregera Kuregera Jesus Kuregera Nikuregera on Nikuregera Nikuregera then Nikuregera Nikuregera on Nikuregera Kuregera Jesus Kuregera Ni hapo. Makofi kwa wasanii hao. Hao ni vijana barubaru na wanasema ya kwamba ni kwa Yesu watakatalia huko. Translation. Kwa Yesu ni kukatalia. Wengine wakatalia club. Wao wanakatalia kwa Sunday school huruma.